Dia. Oh, ah, kwa mai. Nikuchelewa tu kidogo, nimechelewa tu kandogo. Umechelewa kwa nini? Eh? Oh, mm. Ah, ni joko yetu yenye huyu inaniamsha tulijinja usiku. Sasa ndio nimechelewa. Haijaniamsha. Unajua wewe before uanze kuongea. Kitu unaongea kwanza itakuwa uongo. Na kama itakuwa ukweli, hiyo story utanipea bado itakuwa na uongo kidogo. Wewe kenodia? Yes, miti ikuja na hizo blocks pande huko juu zote. Siwache niende hiyo ni ile nyingine compensate. Sasa wewe unajua hadi tutafai tuongee sana. Wewe unafaa uende nyumbani. Juu sasa mimi nimelipwa ni kuangalia niangalie kama unafanya kazi. Pia na wewe unachelewa. Wewe enda tu atoe. Chelewa kesho. Wewe enda atoe zaidiana. Eh. Miti ikuja. Sawa. Hey Lord. I wonder. Nimeona hapa ni wewe umeweka? Ni mimi nimeweka hapo. Ah, kumbe ni hapa. Natafuta wafanye kazi. Wafanye kazi? Dakika tu moja na kuita. I wonder. Moja. 0.1. Haya. Yeah. I wonder. Wewe landlord usinilipa. Awe anko sasa nakuambianga ukue serious na usikii. Nini? Sasa hii ni masaa ya kukula ugali saa 6. Yeah. Eh? Mimi ni kwani nini nyingine inaweza kuwa iko huko ya kukuliwa? Ni sawa, mimi acha mama, mimi niko focused. Niko na imagines. Imagines. Hey, imagines kama tokea tu sahi. Nataka tu nisaidie kwa usaidizi kidogo. Sasa ukiona imagines kwani hii ndio nyumba ya polisi? Hapana, si hivyo. Ni unisaidie tu kidogo. Nini nakusaidia na nini? Hapana, unasimama tu na mimi sahi, alafu mimi nitakusort. Nataka. Tuzani nimesimama na wewe hapa mtaani. Eh, unisaidie ile gauni yako. Gauni yangu? Eh, gauni. Hiyo graduation. Hiyo moja, hiyo ni. Basi nikwambie tusomange na wewe ukaamua kuuzanga mayai. Kila siku ulikuwa unauza unachukua mayai 30. Unakula mayai 20, unauza 10. Na si hiyo 20 tulikuwa tunakula na wewe sisi. Ah, mimi nisaidie. Usaidie labda usaidie na Mungu. Si hivyo man, tumekuwa na wewe kutoka first. Hata kama umegraduate, nisaidie tu saa hii. Kuna ka opportunity, sitaki kanipite. Opportunity? Eh. Sawa. Yeye anakaona kana atarudisha. Unajua hiyo gown nikupatia. Sawa, wewe ongea ikuwa hapa tu ndio tujue. Eh? Alafu maana wewe ndio uko na pesa ulikula ugali asubuhi. Hiki tu nimekula huku ni mashinda tu. Ujue hii gown inakuanga na heshima zako. Tunaona? Usivalie hivi. Ah, na wewe aisi inajua. Hata walking style change. Usitembee kama mwizi sawa? Alafu maana nini tena? Mimi sitaki uone kama nakutumia sana lakini ni saidi ile kwa kitenge hapo. Wewe umenizoea. Kitenge na wewe. Sasa unaangalia nikienda hivi. Wewe unataka kwani unataka kila kitu? Wewe unaweza kaa hivi uniombe hata mimi mwenyewe uniambie tuende na wewe. Hapana, unajua ni yangu ili kuliwa na panya. Sasa inge make. Sasa kitenge mzima na nakupatia kitenge mzima na unajua hiyo nilishonesha na pesa ya betting. Hapana, si eti nakuosha, unanipea tu nivae. Kuvaa tu sasa unaona nikienda. Mimi kitenge labda nikupatie nusu, nikupatie trouser juu koti na nini hizo zingine siwezi. So basi juu unanipea mfuto, si unipe ile kafurana yako ulipewa na MP juu ya kupita class 8. Ile kafurana nisaidie. Acha nikuangalie. Hiyo kafurana pekee. Hiyo naweza kupatia hiyo. Get ready. I want you to jump. Get ready. Kwani ndio ulikuwa umefua? Mimi nakuanga msafi kila wakati. Mimi unaona nikuwa hivi mimi niko sawa. Obvious, si unajua nitaenda na kiatu.
Unajua sasa hakuna university ama nini hiyo. Atachment tulienda tukua university ananga tukua barua. Unajua sasa hakuna barua na mimi niko na full evidence. Okay. Hey, hey. Unajua kazi ya hapa it's quite sensitive because you are dealing with human health. Oh, human health. Natakanga mtu mwenye ameenda through course, umefanya attachment for alafu uko na experience ya like 3 years. Umewaifanya kazi mahali pengine? Sasa kazi na nimefanya ndio kazi ikachoka mimi kuifanya. Yenye nimefanya experience niko nayo. Unataka 3 years? Ndio afanye. Mimi niko na 6 njoo. Nili graduate 2016. Alafu marektara tu hiyo university wakakataa niende. Juu mimi nilikuwa nafunza wanafunzi huko. Sasa mimi ni lecturer plus plus physician. Kuna maswali kadhaa nitakuuliza hapa ndio nijue kama nitakupatia kazi. Eh, maswali nayo unajua. Kazi ya dawa sio ya mchezo. Unajua una deal na health ya binadamu. Ya mtu. Hiyo nayo maswali. Hebu nipatie some classes of antibiotics. Antibiotics. Unajua classes ngapi? Hiyo ni kama tukusoma. Uliruka hiyo topic. Unajua sasa hiyo ndio wa COVID, wakati wa COVID kilitugonga. Okay. Alafu tulikuwa tunafunza ni kama mwalektara watu waliruka hiyo. Lakini ni macro right. Macro right. Hiyo ni nini? Mimi kitu nasemanga kama ni binadamu mwili iko sawa una focus. Sasa hii mambo ya macro right. Unajua kitu kama fluoroquinolones. Fluoroquinolones unajua ni nini? Fluoro? Fluoroquinolones. Mimi najua tu. Utawaisikia jina. Najua jina kama hiyo. Na nimesikia ndio tulisoma na fluorine. Lakini hiyo queen hiyo na inakuwa ngumu. Lakini mimi nasemanga kitu ni performance. Hata kama nini haiko unapea mtu unamwaminia. Acha nikupe practical. Inaonekana maybe upande wa theory ndio ujui. Acha niingie hapo. Utaingia hapa kidogo. Unajua nini? Kama kuna kitu umebahatikia wewe. Nikubahatika. Nitakuitia client wako na hapa nyuma. Ufanye tu kuattend mmoja. Nakwambia before umuite. Maybe practical yako iko sawa. Iko sawa. Wewe umebahatikia sana juu saa hii. Naitwa huko Afghanistan, naitwa Canada. Ndio unajua hii ni nini hadi Kenya waweti kunilipa. Na by the way, acha nimuite. Hello, light mwangaza. Kuja. Na hadi hapo kwa qualification. Kaa chini ndio onekane na daktari. Daktari amefika. Huyu. Yes, wewe umesema unaitwa nani? Unaitwa nani? Light. Light. Na vyenye wewe unakaa kuchanganyikiwa. Acha tu tuandike Light. Naitwa Light Mwangaza. Hapa tunakuita Light usiku. Light usiku. Umesema unakuwa na wapi? Unakuwa na wapi? Mtu ana stick kuungua. Tunyele ni kama tunasimama. Hiyo nywele kusimama. Mbona isilani na ina. Lakini wacha tu kunywa hii. Unajua hii inasaidianga stamina ya miguu. Juu ile miguu ikikua na stamina pia nywele itasimama. Unaona hii ni stamina ya miguu. Alafu tena tukupe alcofied Britain 2A. Naona hapa tukatoto. Unajua hii sasa ni ya kichwa. Sina huku nasikia kizunguzungu. Andi unakoa? Pole. Hiyo kukoa. I don't. Unaona hii sasa hii ni ya kukoa. Yeah. Hii utakuwa unachukua 2 minutes per day. Na umesema unaitwa nani?
Ai, nani ati utafanya kuongea? Eh, uko na nyundo hapo? Unajua nisa ya kuna? Unaleta mchezo. Hii dawa zote umetoa hapa ni za wapi? Oh, hii ni unajua? Inaonekana hata ujui ile kitu unafanya. Hii ni aidha kunywa hii. Sasa wewe ni kama ulienda huko ukavuta bangi, hata si kazi unataka. Hebu toka toka kabisa. Utakuja hapa kuniulia wagonjwa. Toka toka. Leti hata kalamu. Toka. Hapana, enda enda. Ni kama unaona unapea mgonjwa laxative na bado anaendesha. Sio ni kuua mgonjwa. Oh, yeye ni. Hebu toka. Toka toka toka. Tokea hapo toka ama niite polisi. Oh, hapana. Ah, hebu ondoa mchezo kwa kazi yangu ama nikuitanie. Toka toka. Ama basi nirudi. Toka saa hii toka. Sirudi ni kuua. Ah, nimesema utoke. Hapana, toka toka toka. Toka na uende kabisa. Siende. Siniajidia ni nioshange huku pasi. Enda enda enda. Wewe ni bangi unavuta hata si kazi. Ulitoa hiyo kauno wapi wewe? Niajidia ni coach. Hata sijui kama umefika class 8. Hebu toka.